Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nipo katika WhatsApp, na katika WhatsApp nitakwenda kuonyesha features mpya ambayo miongoni mwa features mpya zote zilizotambulishwa na WhatsApp hivi karibuni ipo hiyo, ambayo una uwezo wa kuedit SMS ambao umeituma ambao umekuwa umeikosea. Inatokezea sometime unatuma SMS kwa mtu lakini hiyo SMS unakuwa unaikosea. Sasa badala ile tuliozoea ambao unaandika chini ambao sentence iliyo sahihi kumtumia tena, una uwezo ile SMS ya mwanzo kuweza kuiedit na kuireplay. So kuweza kufanya hivyo, just ingia katika WhatsApp yako na fuata hizi hatua ambazo nitakufahamisha ili uweze kujaribu na wewe na kuweza kuona hii features mpya jinsi gani ambavyo imeleta mabadiliko na ina umuhimu kiasi gani. So mimi moja kwa moja nitamtumia hapa SMS my friends, ambapo nitamwandikia hello, then hii SMS itakuwa imekwenda kule, imetumwa kwa my friend na my friend atapokea kama kawaida. Then my friend ataweza kunijibu na mimi nitaweza kupokea. Ananiuliza how are you, mimi nitamwambia I'm good. So atapokea nayo SMS. Sasa nahitaji mimi kumwambia kitu huyu my friend anaona zile SMS ambazo zinakuja na yeye ana uwezo wa kujibu. Then nahitaji kumwambia issue fulani huyu my friend, kwa nitamwambia oi bro, ile issue yetu ni vipi? Tamtumia SMS. Yeye ata receive. Sasa hii SMS inayofuata nitafanya kuikosea mimi. Unaona? Halafu nitaituma. Kwa hiyo nitamwambia una jamaa kanicheki, kaniomba mambo yako. Umeona, naituma hii SMS. Sasa mimi SMS nimekusudia kusema kuna jamaa kanicheki, kaniomba namba yako, lakini nimeandika kaniomba mambo yako. Umeona? Sasa SMS kama hii haina haja ya kuandika SMS nyingine tena na kumtumia. Hapa una uwezo wa kuiselect na kuweza kuiedit. Hiyo ni features mpya ambayo WhatsApp wameleta. Kwa hiyo utaiselect hii SMS uliyoikosea, then huku juu kabisa unapoleta option mbalimbali kuna option ya kuweza kuedit. Kuna kialama cha penseli vya mapeni ama cha kuandikia. Kwa hiyo utakliki hapo, then utakuwa na uwezo wa kuiedit hii SMS. Kama unavyoona kuna jamaa kanicheki, kaniomba mambo yako, imeletwa katika sehemu ya kuandika hapa. Kwa nitaondoa hili neno mambo yako, nitaandika namba yako kama hivi. Then nitakliki right kwa accept change. Then tayari hapa, okay, this message is edited for everyone in this chat on the latest version of WhatsApp. Umeona? Kwa hiyo SMS hii imeweza kueditiwa kwa kila mmoja mwenye hii chat hapa. Kwa hiyo kama una chat kwenye group, wote wataona mabadiliko ya hiyo SMS, hawataona ile ya mwanzo. Lakini tu wote hao unawatumia wawe wana WhatsApp ambao ipo latest version. Kama hawaja update WhatsApp zao kipindi kirefu, basi wanaweza wakaikutelea ile ya zamani, kwa sababu features hii mpya itakuwa kwao bado haifanyi kazi. Kwa nikiklik okay hapa, tayari nimeweza kubadilisha. Kuna jamaa kanicheki, kaniomba namba yako, na tayari nimeweza kuiedit, na hapa chini kumeandikwa edited. Maana yake hii SMS ilikosewa lakini imeandikwa na imerekebishwa, kwa hiyo imeeditiwa. Then nikija kwa my friend huku, moja kwa moja mimi naweza kuona hizo SMS zilitoka kwa Muhammad Hafiz. Kwa hiyo naona hapa, oi bro, ile issue yetu ni vipi? Kuna jamaa kanicheki, kaniomba namba yako. Moja kwa moja imekuja hii SMS mpya ambayo tumeirekebisha ile tuliyoikosea, na hapa katika hii SMS kuna neno edited. Maana yake hii SMS imeweza kueditiwa, imeweza kurekebishwa kama pengine ilikuwa imekosewa. Unaona? Kwa hiyo ni miongoni mwa features mpya ambazo WhatsApp wamezitambulisha na ni nzuri, inasaidia sana. Sometime tumekuwa tukikosea katika kutype na vitu kama hivyo, kwa hiyo tumeweza kurahisishiwa. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu. Natumai umeweza kujifunza kitu kipya. Usikose kushare na wengine. Tukutane katika video inayofuata.